Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, karibuni katika hii channel yangu. Na hii video ya leo tunashirikisha kuandaa marble cake. Mashallah, kama mnavyoona keki yetu iko soft na spongy. Mashallah guys, karibuni hii recipe. Nitaweka ingredients kwenye description down below guys, angalieni na please like hii video, comment. So guys, mahitaji yetu ni kama haya mnaona. Tuko na mayai manne, mayai ya medium size yenye iko kwenye room temperature. Kisha kuna na maziwa ya uvuguvugu, na hii maziwa sitatumia yote, mtaona. Kisha niko na sukari gram 200, kama haupendi uweza kupunguza. Kisha niko na arki ya vanilla, nitatumia kijiko kimoja cha chai. Kisha niko na cocoa powder, nitatumia vijiko viwili vya mezani. Kisha niko na siagi ama butter, na nitatumia 250 grams ya siagi. Kisha niko na unga wa self rising, na nitatumia gram 250. So guys, kama hauna unga wa self rising, waweza kutumia unga wa ngano wa kawaida, kisha ukaweka baking powder kijiko kimoja cha chai. So guys, kama wewe ni mpya hapa, please usisahau kusubscribe, like hii video na share link ya hii video na marafiki wenzako. So guys, nitaonesha jinsi nitaandaa guys. Bye. So guys, kwenye kibakuli utaweka sukari na siagi, kisha utauchapa mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Kisha baada ya utaweka yai moja, usiweke mayai, yani mayai yote kwa pamoja, ufaa uweke moja moja ili uchanganyike vizuri. So guys, utaendelea na hii process mpaka umalize mayai yako yote. Kisha guys, nitaweka arki ya vanilla kijiko kimoja cha chai. Kama hauna arki ya vanilla, waweza ni kuweka arki ya machungwa pia, unaweza kuweka. Kisha unga wangu ambao ni 250 grams, na ni unga wa self rising. So guys, kama hauna unga wa self rising, waweza kuweka yani baking powder kijiko kimoja cha chai. Na guys, make sure ni umeuchunga unga wako, maanake saa zingine unga yani ya kuonga madonge madonge. So guys, ukiuchunga ni na kufanyia wepesi unapokoroga, na ukoroge lakini usikoroge sana. So guys, utaendelea hivyo hivyo mpaka umalize unga wako wote. Nitaongeza maziwa kidogo, sitatumia maziwa yote, tu kidogo, yani manake unga wangu uko mzito kidogo, so nikaongeza maziwa kidogo. Kisha nitaukoroga. Na guys, after ushakoroga mchanganyiko wako ushachanganyika vizuri, uweke kando. Kisha washi oven yako, uweke ni moto wa 180 degrees, na uwache ni upate moto kama dakika 10. Kisha huku tunaandaa yani chombo chetu cha kuokea, na kama mnaona chini nimeweka baking paper. Kisha hizi sehemu za yani kona kona ninapaka siagi. So guys, kama hauna baking paper, waweza kupaka siagi kisha ukanyunyizia unga. Alafu kisha kwenye kibakuli nitaugawanya ni unga kidogo, na hii unga nitaweka kokoa. Kama hapo mwanzo mmeona nilisema nitaweka vijiko viwili vya mezani vya kokoa, niliweka lakini kuna ni mchanganyo wangu wani bado uko light, so ikabidi niongeze tena nyingine. Sasa kama ni kijiko kimoja hivi, kisha uteka maziwa kidogo, yani maana kwa yani ukiongeza kokoa hiyo mchanganyiko wako unakuwa mzito kidogo. So guys, nikaongeza maziwa kidogo na nikaukoroga.
So guys, kama wewe ni mpya hapa katika hii channel yangu, please subscribe kama hauja subscribe, like hii video na share link ya hii video na marafiki wenzako. So guys, kama mnavyoona ilibidi niongeza ni kokoa na ni kama yani kama kijiko kimoja cha yani kijiko kimoja cha mezani niliongeza. So hivi ndio mtaona, nitachukua kijiko kimoja cha mezani cha mchanganyiko mweupe, kisha kijiko kimoja cha mchanganyiko wa kokoa. Ili utafuatilia tu hivi mchanganyiko wa kokoa, kisha mchanganyiko mweupe, hivyo hivyo mpaka umalize mchanganyiko wako wote guys. So guys, baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyiko, utachukua kijiti yote, kisha utaanza kukoroga koroga. Yani ukifanya hivi, yani yasaidia ni upate hiyo yani hiyo muonekano wa marble cake, yani hiyo marble hivyo. So guys, waweza kuchukua kisu, waweza kutumia kisu, waweza kutumia kijiko, yani upate hiyo inaitwaje yani muonekano wa marble hivi. Simnanielewa? So guys, kisha nitaweka kwenye oven. So guys, niliubeba kwa takriban dakika 40 na ulipoiva nikauepua. Nikauacha upoe, kisha mashallah kama mnavyoona sasa nikautoa kwenye chombo cha kuokea, kisha nitaukata niwaoneshe jinsi ulivyotokeza. Mashallah, mkate uko soft na sponge guys. Jaribu ni hii recipe, mnitaka kwenye Instagram guys. Kisha nitaka ni Instagram handle yangu kwenye description down below guys, angalieni. Kisha guys, nitaka ni video jinsi ya kuandaa mkate wa mayai guys. Kama hujatazama hiyo video guys, bonyeza hiyo link ambayo nitaka hapa uangalie, na kama hauja subscribe pia bonyeza hiyo link ya subscribe guys. Asanteni sana kuangalia video hadi hapa guys, bye.